nimekutana na kipenzi changu Maoka. Eh bwana, mbia za mambo? Safi, niambie. Oh, nimekutana na wewe tena katika harakati za kujenga taifa. Tunashukuru Mungu na tunasema kazi na iendelee kama Mama Samia anavyosema, na tunamshukuru kwa kutuletea hii sensa. Tunaendelea nayo, hatuwezi kuiacha. Haya bwana, naomba nikuulize hapa kwenye sensa. Kwenye sensa lazima utakuwa na njaa ya tunda. Kati ya epo na tufaa, unapenda nini? Kwa kuwa hata wenzetu hao wanapendaga maepo, mimi nitachukua tu epo hili. Utachukua epo blaza. Kwani epo na tufaa vina utofauti gani? Kwa vile ina rangi ya pinki, na mimi ndio hata ndo napendaga hivyo. Pinki kama hii na yako ilivyokuepo hapa. Nashukuru, na mimi napenda sana wanawake pia wenye rangi nyeupe. Wala sikosei. Kama bwana. Bwana. Maoka akasema anapenda epo kwa sababu ni pinki, lakini tukimlifanya nyuma alisema anataka wanawake waliofanya kazi za miwa. Tena kijana wangu namsifu kwa sababu anakimbiza sana na hii taifa pa Korogwe. Hajai kukosea. Namsifia sana. Na tena kwenye upimaji wa hii kamera wala hakosei. Tena kwa wewe dada, naomba endelee kutembea naye huyu. Sijamuona akaharibu. Ila utofauti wake tu. Ukimuingiza kwa kimara utamwacha. Manapo kwanza ncheke. Bwana, tunamwagiwa misifa lakini si hapo kukutana na kipengele. Akiingizwa kwa kimara hatoki. Itabidi mimi nikitoka hapa nimuulize kwa undani zaidi. Bwana, tumsalimie angalau abilia wa Maoka. Sister vipi? Safi, mzima. Mzima. Sister wewe piskali kinoma. Kawaida tu dada yangu. Haya, swali leo muuliza mwenzio hapo, kati ya epo na tufaa, wewe unahisi lipi lina umaarufu sana kuliko wenzio? Epo. Epo kwa hiyo ni maarufu sana? Wewe kati ya epo na tufaa unapenda nini? Napenda epo. Ukiwekewa hapa epo na tufaa unachagua epo? Hapo sawa, nimependa kujua maoni yako kuhusu hilo. Kwa hiyo umemsikia Maoka na abilia wake. Maoka kachagua kwa ajili ya pinki. Nakupenda sana dada. Unanipenda? Japo niko na abilia wa kike, naweza kusema labda ni mtu wangu, lakini huwezi jua undani kwa sababu mimi sina kutangaza sana kwenye siri za watu. Na napenda kumsifia hata huyu ninompakia jinsi alivyo, na ili pama alivyofaa kama wewe. Nahisi kama leo mlipanga leo siku hiyo mvae kofia za hivi. Ilimani tumemshinda na miwani ya goldi. Sasa si ndo vile. Alafu sijakwambia nilikuwa kwenye harakati za kukutafutia mwanamke aliyefanya kazi za miwa. Nitakupatia baadaye, tutaelewana baadaye. Sana usio kumwacha ujomba kwa hiyo.